tumekuja hapa leo kwa heshima ya mazingira. Mzee wa heshima alikuwa mwalimu, amefunza maelfu ya watu hapa. Baadaye alienda kwa biashara na pia akafuzu sana. Na mzee pia hata wa kanisa. Na kwa hivyo tulikuja hapa kumpatia hiyo heshima. Lakini pia hatuwezi sahau kifo chake kimeletwa na uongozi duni. Correct? Ati hospitali ambayo iko na madaktari na wagonjwa, they are being attacked even when having dialysis. Even in times of war, hospitals are never attacked. Ati our doctors wanajificha ili waende wakaangalie mgonjwa. Watoto wetu ako huko, mama anajifungua, anajifungua kama anajificha, daktari amekatazwa kuja. Even to the president, if Nakuru is part of Kenya, you must also intervene. Kabisa. Tunaelewa? Yes. Haiwezi kuwa kwamba na sasa PGH is not operating well. Yes. Hii hospitali yetu ya Memorial sasa imefungwa.